Sasa mimi nataka niwaambie, mimi hapa leo ndio deputy president wa Republic of Kenya, sindio? Na mimi ndio nimesaidia Uhuru mpaka tukajenga reli. Tumesaidiana, tumejenga barabara kilomita 10,000. Tumeunganisha stima, imefika watu milioni 8. Sasa mimi nauliza nyinyi, mnaniambia ati kazi hii ya kutafutia mama mboga pesa na kutafutia huyu kijana kazi itakuwa kazi ngumu kuliko ile ya kujenga reli? Waje mchezo bwana. Waje mchezo. Sijui kama tunaelewana. Kulialala. Uli pamoja. Wauli. Aiya. Wangapi wanasema tutaunda serikali ya mahasla Kenya hii? Wacha niwaambie. Hawa watu wa kiburi na hawa watu wa madharau tunawamalizia mwaka huu. Hii uchaguzi ndio watajua hawajui. Tutawaambia mpaka watajua kazi ni kazi. Na tuheshimu kazi ya kila Mkenya. Na tupange vile Kenya itakuwa yetu sisi wote. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Huyu Dan Wanyama. Sawa sawa. Huyu Dan Wanyama. Rogeni. Nataka mnisikize kidogo. Sawa sawa. Nimesema mwaka ujao, katika budget ya mwaka ujao, vile tunaweka pesa ya kujenga shule ya CDF, tunaweka milioni 100 kila mwaka. Mwaka ujao, mbali na kuweka pesa ya CDF 100 million, pia tutaweka milioni ingine 100 ya kupatia hawa mahasla pesa ya kufanya biashara. Ala, kwani ipo makosa gani mama mboga akipata ya serikali afanye biashara? Kuna makosa mtu ya bodaboda akipata pesa ya kufanya biashara ya serikali? Kuna makosa mtu mdogo akipata pesa ya serikali afanye biashara? Hiyo ndio itafanyika mwaka ujao, na wajipange. Tunaelewana? Na kwa sababu leo nimefika hapa, sawa sawa, nilimwambia Ken, nilimwambia Sore Dan ya kwamba kwa sababu mimi ni hasla na mimi naelewa mambo mingi. Mimi nilikuwa nauza kuku barabarani, kwa hivyo najua bei ya mambo. Sawa sawa. Nikamwambia Dan, nataka unipangie kina mama wale wa mama mboga hapa, wale mahasla wa hapa wanafanya biashara, na ameniandikia majina ya watu 300 wa hapa, si namna hiyo? Na mimi niko hapa na shilingi milioni 1 ya kupatia mama mboga wa hapa wafanye biashara. Kila mama mboga apate shilingi 3,000, waongeze pesa ya stock ya biashara yao. Na mwaka ujao, nataka mnisikize vizuri, mwaka ujao hatutakuwa na pesa ya mfuko. Mwaka ujao tutawapatia pesa ya serikali, na haitakuwa milioni 1, tutaweka milioni 100 ya serikali ya kupanua hizi biashara zenu, ndio Kenya hii iwe Kenya ya Wakenya wote. Ala, kwani tunaelewana? Tuko pamoja? Wangapi wanasema hiyo serikali tutaunda pamoja? Bas, nikisema harambee tunasema UDA. Harambee. Sijasikia vizuri. UDA. Harambee. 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 UDA. Kazi ni kazi. UDA. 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 Ya mama mboga.
ya kinyozi, ya bodaboda. Kazi ni kazi jameni, tumekubaliana. Sasa wacha ni mwite huyu Dan. Dan Wanyama asimame hapo. Wewe mwenye mrembe, mrembe zwa, mrembe mia, mlima wangu, naibu rais. Zina wema wakutosha dhambi zangu. Kweli ndiko kwake Yesu nasimama. Ndiye Bwana Yesu asifiwe. Naibu wa rais, mimi nina furaha sana siku ya leo. Umefika Webuye, hapa ni dina, na hawa wangwana ni mahustlers na wanakupenda sana. Langu sitaongea mengi kwa sababu naibu wa rais ashawaambia. Lakini langu nataka kuambia hii serikali ya handshake kwamba bei ya mafuta inaumiza watu wetu. Watu wetu wa bodaboda ambao walichukua pikipiki kwa mkopo, imekuwa ngumu sasa kuweza kuona kwamba wanalipia hiyo pikipiki. Na nataka kuambia rais, pamoja na wale watu ambao alifanya nao handshake, tafadhali muelewe kwamba hustlers pia ni watu. Na kama wanasikiza, wananisikiza popote walipo, ikifika kesho, hiyo bei ya mafuta iwe imeteremushwa. Naibu wa rais, nataka kushukuru kwa kutetea watu wangu mama mboga hapa na wale wanauza matunda. Kwa ile kidogo umewapatia, nataka kusema kwamba ni asante, na tutawasaidia, na najua watainua biashara yao ile umeona hii ndogo ndogo. Hawa wangwana hawana lingine, lakini wamengojea tu 2022 mwezi wa nane. Niko na kuhakikishia kwamba Webuye Makaribi iko nawe sambamba kwa sambamba. Wandu wewe unyala kuendelea wakimikombe kumande huliawala. Sitaongea kuzidi hapo. Omwamu mejionea, na sisi tunakuombea mazuri kwamba Mungu akuwe na wewe na tuendelee kuwa pamoja. Asante sana. Aya, niko hapa na mheshimiwa Waluke, mbunge wa Sirisia. Meja Waluke yuko hapo. Haya, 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 salamia bibi. Awanu wewe mwenye mrembe. Zamurusha mweke sio mwami muri bafurahie. Kare rejiseni. Meja bona kama kono munga akimwezi mwezi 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 mwezi. Salamu ya William, salamu Your Excellency, sisi kama watu wa Bungoma, we are very happy na community yetu, na nataka kuhakikishia wewe Your Excellency ya kwamba 2022 ndio tutajua watu wa Bungoma hawa ni nani. Sisi tumeamua kama jamii na tuseme uongo, na kura yote tutakupigia vile tulipigia Mike Kibaki.
wale watapigia Ruto kura nione kwa mkono, watu wa Ruto nione kwa hasola. Nataka network ishike namna hiyo. Ukienda nyumbani ambia mzee, kama wewe ni mama, kama wewe ni mzee, unaambia mama mboga ya kwamba mheshimiwa Deputy President alikuja na uuze China, China ya William. Kwa hayo machache, Mungu awabariki. Salamia William nione tena kwa mkono. Aya, bas niko hapa na mungwana anaitwa Kimani Ichung'wa, mbunge wa kutoka huko Kikuyu kule Kiambu. Watu wa Embue hoye, mumeamua hamjaamua? Hii Embue na Bungoma chama ni gani? Ati chama ni gani? Na candidate wenyu ya president anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Unajua huko kwetu mlimani tulisema candidate wetu anaitwa William Samoei Ruto. Nimekuja hapa nimesikia mko na candidate anaitwa William Simiyu Ruto. Mumeamua hivyo? Hata mlima ni hivyo hivyo, asanteni. Aya, hapa niko na Didmas Baraza. Watu wa Embue ya mjambo, muko salama? Mimi nimekuja kuhakikishia mama mboga kwamba mwaka ujao ikifika, William Ruto akiwa rais, hakuna kuhangaishwa tena na polisi masaa ya jioni na mambo ya kafi. Kile biashara itakuwa ni biashara, na lazima nyinyi mjue mtaheshimiwa zaidi. Huyo mtu anatendawili anajua sisi kweli? Huyo mtu anatendawili huyu atarushinda? Na hii ni mwaka ya kutahiri watu, atarushinda kweli? Atarushinda sisi kweli? Kijevunyoro. Kirijanga kijebondo. Kirijanga chibwezi kirie. Kumutarakwa kumutikawa kumutarakwa kumutikawa. Azareli sana. Aya, pale tuko na mheshimiwa Mwambu, mpigeni makofi. Mbunge wa kutoka kule Bumula, huyo mungwana pale anaitwa mheshimiwa Kawanjiko, yeye ndio mbunge wa kutoka kule.